Sharit, hebu mleo. Msafa, tumekuona ukinunua nyama pale maini kilo msi. Embe. Tumeongozana nao ukaingia hapa nyumbani kwako, tupo hapa nyumbani kwako msi. Lakini cha ajabu tumefika hapa tumekuta umeondoka kimazingira kutatanisha msi. Yaani kisa kwamba tunapeleka tu pikipiki hapo kwa jirani kwa mzee Shayo tunarudi sasa hivi. Kweli umehama nyumba Msafa kweli? Hivi Msafa kweli hii aibu unawatia Wapare namna hii? Kweli Msafa maini kila anafanya na hama mjoko kwa sababu umetona sisi mse. Sisi tuvola finyango fili tuondoke. Na sisi kilichotuleta hapa Msafa, tulikuwa nataka tukwambie kwamba tarehe 25 mse ya Christmas tuna jambo letu pale mse, tutachinja ng'ombe zaidi ya 500 mse. Sasa ni hivi, tunajua hii picha ya samaki mse huwezi kuiacha. Si ndiyo? Na kia Mungu tunaondoka na hii picha. Na safari utakula ugali mkavu mpaka deni la mwindi lilotoka kwa kichwani. Embe. Na habari ndio na tunakueleza hivi Msafa. Usifie kwamba tunaondoka hapa. Tunajua utarudi tu. Utatukuta hapa. Utatukuta tumekaa kwa kudamisha hapa ndani. Yaani Msafa kweli maina na kufanya na mama mji kweli. Wanyi.